So hello guys, once again, kama kawa kama dawa, it's your boy Father Abraham. And then leo tuko biz moja ya biz safi sana. Tuko na piga story na hebu kwanza jintroduce bro. Mimi? Yeah. Nituwa Ruben Kioko. Na labda hii biz yako ulianzisha lini? 2012 ndiyo kuanzia hii kazi, lakini hapa nilikuja 2020. Sasa labda kutoka 2012 mpaka sasa ni 2023. Yeah. Labda nini ilikufanya ukapenda hii kazi? Juu nilikuwa nimeizoea tu. Yeah. Na labda kutoka uanze mpaka sasa hizi challenges gani unaweza kumedet? Challenges. Vitu kupanda. Hiyo tu. Haina challenges mob. Ni vitu kupanda hivyo hivyo kanjo nayo. Hivyo. Sasa hebu tuambie on a daily basis On average unaweza kuwa una make kama how much? So 6 tu. Inategemea. Kazi ina time inakuanga down, nyingine iko tu sawa. Hiyo tu. Na unaweza ambiaje yule youth manzia kwa mtaani? Na yeye hataki kuhustle, anataka tu kutegemea labda wazazi na mabeshte. Mimi namwambia tu atafute kitu aji employ juu ngava, unajua sasa hii tafuta job kwa ofisi ni noma. So lazima tu ujitume, ujue ka kitu tu, ujitegemee. Na labda hebu tuambie mtu akitaka labda kukubook kama unampikia pale, maybe wako na function wapikie, unafanyaga ama nini, inahappen kwa nini? Tunasikizana tu bei. Na sasa hebu nataka uambie watu kwa kamera hapo, wakitaka kupata wanaweza kupata wapi? Ni hapa ni wapi? Hapa ni Umoja H. Yani kwa former Muheshi. Kwa former Muheshi. Hiyo ya hiyo sasa. Sikwanza tunakukamu sana jo. Nataka tu ukipap jo. So guys, mko tupiga story na Ruben Kioko jo. Ndio hiyo. Till next time. Thank you.